Mpendwa wa mfuatiliaji wa The Gospel Media, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Hili si jina la mtu awaye yote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hii ni Julai ya 2025. Tunapoenda kujifunza mada kuu isemayo Mwinue Yesu juu kama mchungaji mkuu. Ni mwendelezo wa masomo haya ya kesha la asubuhi, na hii ni Mwinue Yesu juu sehemu ya pili. Kabla tujalianza somo letu siku ya leo, tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu kati mahali pasiri juu mbinguni, jina lako takatifu litukuzwe sana. Ninakushukuru kwa sababu ya wema wako na ulinzi wako. Asante kwa ajili ya nusu ya mwaka wa 2025. Nasi tunaomba uwepo wako uende nasi katika nusu hii nyingine ya mwaka huu wa 2025. Neema yako idumu kwa pamoja nasi. Pendo lako lidumu kutubidisha. Nasi tunaomba tukiamini utadumu kufanya hivyo na kuzidi katika jina la Yesu. Amina. Julai 1, mada inasema Yesu ni mchungaji mkuu. Mada hii imejengeka katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 aya 4. Neno la Mungu linasema, na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa, mtaipokea taji ya utukufu ile isiyokauka. Maisha ya mchungaji yalikuwa ni yenye uangalifu. Aliwajibika kulilinda kundi lake mchana na usiku. Wanyama wa porini walikuwa wengi na wakali mara nyingi, na waliweza kuleta majeraha kwa kundi la kondoo na ng'ombe ambao hawakulindwa na mchungaji mwaminifu. Japokuwa Yakobo alikuwa na watumishi wengi wa kumsaidia katika kuchunga makundi aliyoyamiliki yeye na Laban, bado wajibu wa kuwatunza ulikuwa juu yake. Katika baadhi ya misimu ya mwaka, alilazimika kuwa pamoja na mifugo hiyo mwenyewe mchana na usiku ili kuwalinda katika majira ya ukame mkuu wa mwaka, ili wasije wakafa kwa kiu, na katika sehemu ya majira ya baridi sana waokoa ili wasije wakapatwa na homa ya baridi kwa ugonjwa wa kuganda tishu kwa baridi kali ya usiku. Mifugo yao pia ilikuwa katika hatari ya kuibwa na wachungaji wapotovu ambao walitamani kujitajirisha kwa kuiba ng'ombe za jirani zao. Maisha ya mchungaji yalikuwa yale ya kujali daima. Hakufaa kuwa mchungaji isipokuwa amekuwa mwenye huruma na mwenye ujasiri na uvumilivu. Yakobo alikuwa mchungaji mkuu, na alikuwa na wachungaji walio chini yake walioitwa watumishi. Mchungaji mkuu aliwaita hawa watumishi ambao aliwakabidhi uangalizi wa kundi kwa kuwajibishwa vikali kama wasingekutwa katika hali ya ustawi. Ikiwa kungekuwa na ng'ombe waliopotea, mchungaji mkuu angewajibishwa. Uhusiano wa Yesu kwa watu wake ni kama ule wa mchungaji. Aliona baada ya anguko kondoo wake wakiwa katika hali ya kuhuzunisha, wakiwa katika hatari ya uangamivu wa hakika. Aliacha heshima na utukufu wa nyumba ya baba yake ili kuwa mchungaji, ili kuwaokoa kondoo waliopotea wanaokaribia kuangamia. Sauti yake yenye kuvutia ilisikika ikiwaita kuja zizini mwake, mahali pa usalama na uhakika kutoka kwenye mikono ya wanyang'anyi, pia mahali pa kujisetiri kutokana na joto kali na ulinzi dhidi ya athari za baridi. Utunzaji wake uliendelea kutolewa kwa manufaa ya kondoo wake. Aliwatia nguvu wanyonge, kuwalisha walio dhaifu, na kuwakusanya wana kondoo wa kundi mikononi mwake na kuwabeba kifuani mwake. Kondoo wake wanampenda. Huwatangulia kondoo wake, nao wanaisikia sauti yake na kumfuata. Mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni. Yesu anasema, mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Yesu ndiye mchungaji mkuu. Amekabidhi utunzaji wa kundi lake kwa wachungaji wasaidizi. Anawataka wachungaji hawa kuwa na upendo kwa kondoo wake, sawa na ambao anaudhihirisha, na daima kuhisi wajibu wa jukumu ambalo amewakabidhi.
Ikiwa watafuatisha mfano wake wa kujikana nafsi, kundi litafanikiwa chini ya uangalizi wao. Watadumu kufanya kazi kwa ajili ya ustawi wa kundi. Maneno haya yanatoka katika kitabu cha Spiritual Gifts, gombo la 3, sehemu ile ya ukurasa wa 122 hadi 124. Mpendwa wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya Kesha la Asubuhi, leo ni Julai 1, tukianza sehemu ya pili ya masomo haya ya Kesha la Asubuhi kwa mwaka 2025, mada ikisema Yesu ni mchungaji mkuu. Na kwa nukta hiyo ndio tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya somo hili la Kesha la Asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa pamoja nasi sasa na hata milele. Amina.